So here is the monyo. Don't just. Yes. Ambia watu mambo ya monyo. Yenye unachota. Ndio, hii pia mimi sijui sana. Pia inakaa maji bado. Lakini inaonja chungu. Kuonje? Wewe onja Mr. Onja. Mimi sikunywangi manjinja boiliwa. Inaonja nje? Mimi sitakwambia hebu. Oh, sawa Nick. Kwa nini inaonja nje? Chungu. Inaonja chumvi nimeonja. So inatoka hapa hivi? Kwani kuko na kisima hapo? Inatoka chini. Chini? Na si yenye inatoka na huku juu? Then inakunja ina ya mto ni fresh. Mshaichimba hapa muone hiyo maji dili mali inatoka. Si unaona hakuna inlet yoyote, lakini kuna outlet. Oh. Oh, but hapa kuna nani mamchanga zimetolewa. So watu mimi wanakujanga wanatoa hiyo mauchafu. Then inabaki. So here is the monyo. Hiyo manchi very clear. Ati iko na chumvi. Bado hii mtu anaweza pika nayo chakula kama ana pesa ya chumvi. Eh? So umechota enough? Hey, kwa saa hii imetosha. Naenda kupikia uji naye. Mimi nishaisikia watu wakiongea mambo ya munyu, but I thought ni kama ile munyu tulikuwa tuna nani? Tunachimbanga kitambo ya ku right? Ya kujengea nyumba. Si, ni kujengea ya kutendelea nyumba. Ya kusimia nani inje. Tulikuwa tunafanyanga hivyo. Tunaenda tunaendea munyo, tunasimia, tunachanganya na mafi ya ng'ombe. Then tunasimia nyumba. Kama chini. Nakuwa ya white. Nakuambia. Najua kuna watu wanjai, kama wewe sidhani ushaiona. Ushaiona nyumba za matope? Zenye tulikuwa tuna ya kwanza ya mama yangu ilikuwa hivi. Ya matope? Ilikuwa na kule, ilikuwa ya mbao, but ilikuwa na cement na matope. Chini, eh? Alafu ilikuwa inaendea hiyo staff. Nyumba inakaa white. Alafu pia chini ati tunasimia na hiyo. Nitakupeleka hiyo place yenye tulikuwa tunaenda. Ilikuwa kama ma caves. Unaingia, nitaenda kukuonyesha. Unaingia kuizo kwa ma caves. Unaona kama venye unaona hizo ma caves za huko Kakamega watu venye wanachimbua kan gold. So ni ma caves kama hizo. Unaingia huko ndani. Unachimbua sasa kale ka white kalikuanga huko chini huko. Ilikuwa mzito kubeba. Sintio, kamziko kandogo kamzito, walikuanga kamzito sana. So tutoke. Tuende kukaswim sasa. Sawa. Balloon game. Nani unachukua? Ah, itaenda. Sawa, tunarudia. Challenge ni kushika balloon. Alafu unaataka. Challenge ni kushika balloon. Alafu unaataka na maji. I'm borrowed and going to stand. Did I even get to go to my family? Can I stay in the room for another look? As you are to go and look at Meshika Kamba. Ama wanaruka wawili. Wacha kwanza hata niruke peke yangu nichukue rada. Sawa. Ujaribu hiyo style tu. Sawa. Hakuna. Sio hivyo. Ndio ni kwa hiyo.
Nikani naweza. Ni mzuri, si ndio? Eh. Nimechoka.
hata.